huyu ni kichepevu ya baba. Leo tumekuja kuandika ya kwamba vuguvugu la tatu linaanzia hapa Kibera, inasimama State House. Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. Hakuna kubembelezana tena. Sasa mimi kule Mombasa, Wajaluo wananiita Kulundeng. Nataka uinue mkono wa kulia na urudie baada yangu. Sema mimi Mkenya mzalendo. Na hapa ya kwamba nitampigia kura Raila Amolo Odinga kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu, Mungu, tusaidie. Asanteni.